Sijui kama uko na mke wako wewe na watoto wako. Are you married? Do you have children? Usiongelea di watoto. Unajua mimi niko na mpango wa kando na adia kuna mimba. Sasa unaona ni Mungu alipanga hivyo. Ulizaliwa na wewe zaa. Mimi ni vile nakuanga na tamaa mingi. Usaye mtoto mmoja nataka mwingine. Sijui ni kurogwa aina gani. Hey. Foto. Tumesaa kama mimi nimesaa sana sasa. Hey, kwani uko na watoto wangapi? Mama yangu alizaa 9. Sasa mimi niko na ngapi? Ile ya mke wa kwanza ni 4. Na huyu naye ako na 4. Kwa hivyo niko na kama ngapi? Ni 8. Na nitagonga ingine. Na bado tazaa ingine tu. Hayuko hapa aski. Tazaa tu ngoja tu. Tanyemelea nyemelea hivi. Kadege la pira. Go! I don't want peace. Allah. I want Allah. Problems. Always. Allah. Man. God have mercy upon us. Continue. Nikiwa na 90. How about your love that itawachia kusa? Weza tu lakini ujue kulea ni ngumu. Kuzaa ni rahisi lakini kulea. Kama nyinyi maasura. Ai. Utajua uji. Funke! Hai, mi kwanza niko na stress. Unajua de mnafaa kumpeleka Valentine na kuna mimba. Na unajua niliruka hiyo story. Sasa jima make alisema aje. Tafanywa DNA. Sasa kama wewe uko na mpango ya kando, mtoto atajua baba yake ni nani. Mimi wallahi nitamtolea hiyo mimba. Usitoe mimba. Utalea tu. Kila mtoto anakujaga na baraka yake. Kila mtoto, hata ukiona amezaliwa, mwache tu, mkiendaenda utaona na baraka yake. Okay, kama mtoto atakuja na baraka, basi sioni haja ya kutoa hiyo mimba, nitamlea tu. Makofi. Usiongelea di watoto, unajua mimi niko na mpango mingi. Usiongelea di watoto, unajua mimi niko na mpango wa kando na adia kuna mimba. Mimi ni vile nakuanga na tamaa mingi. Weza tu lakini ujue kulea ni kazi ngumu.